Yesu naomba rudi, wapi unanipeleka? Yesu naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Walioamrishwa, roho ilipofika katika kitovu wakampumzisha, hali ikazidi kuwa ngumu, kuwa mzito kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akatamka tena maneno akasema, inna maradana ila Allah, hakika sisi marejeo yetu ni kwa Allah tabaraka wa taala, hatuna sehemu nyingine ya kurejea. Kaifa ummati, ummati, utakuwaje umma wangu siku hiyo? Umma ndio mimi na wewe, tumejisahau katika ulimwengu, tumetamalaki dunia, maamrisho ya Allah tumeyaika nyuma. Mtume anausikitikia umma, thumma yujidhibunahu, ikavutwa roho takatifu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa utaratibu. Na hiyo ndio hali, itakuwaje mimi na wewe? Ikavutwa mpaka kufikilia kwenye kifua. Hali ikazidi kuwa ngumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaanza kutamka tena akasema, inna lillahi ya aini buki wala tasami wa haqalbuka ala sayidi. Ewe nafsi yangu, ewe macho yangu, mwaga machozi, leo ndio siku yako ya kumwaga machozi kwa kukumbuka kifo cha kiongozi wa umma, kamando wa ulimwengu, alioletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, aliyetuimarishia utamaduni na maendeleo ya duniani na akhera. Mwaga machozi macho yangu, leo ndio siku yako ya kumwaga machozi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na tutarejea kule kwa Allah tabaraka wa taala. Ikavutwa roho, walamma wasalati ila hulqumahu, ikavutwa roho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mpaka kufikiria kwenye koo. Hali ikazidi kuwa ngumu, wayastarihunahu, wakampumzisha tena kwa mara ya mwisho. Ruhu ilipofika hapo, hali ikawa ngumu zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema akasema, wa karba, Fatuma akatamka akasema, wa karba li karbika ya abata wa anta sayyidil mursalin wa imamul muttaqin wa habibi rabbil alamin. Wa karbahu likarbika ya abatahu, hii ndiyo hali uliyo mzito ewe baba yangu, ikiwa wewe ni kiongozi wa wacha Mungu, mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Fakaifa malla taalamu matarrahil, kisha Mtume anasema, fakaifa ummati, ummati, anakumbukia umma, anasikitikia umma, ikiwa umma ndio mimi na wewe, leo tumelala katika ulimwengu. Mtume anasumbuka, anaondoka katika dunia, hali ya masikitiko, hali ya huzuni kwa umma huu. Lakini umma anasuniamu, watu wote tumelala. Fa idha matu fantabahu, siku ya kufa mtu anavutwa roho, ndio anashtuka, anatamani aakhirishwe aje yafanye aliyoyaacha. Huu ndio muda wa kuyatenda yale ambayo yatatufaa katika dunia hii na kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia mwanawe, wa karba la karba ala abika ba'da al-yawm. Fatuma, hajawahi kupata shida baba yako kuliko shida ya leo. Shida ya leo ni kubwa sana Fatuma, pata tena shida. Wa amanahu malata akhudhu sinatu wala naum, ikiondoka shida ya leo hatopata tena shida siku yoyote. Amemuaminisha yule ambaye halali wala asinzii.
Wakati huo mtume sallallahu alayhi wa sallam wakhatalfa bil imbisati wal inqibadhi shimaluhu wa yaminuhu, anazungusha kichwa kulia na kushoto, kushoto na kulia. Wakana inda raasi, alikuwa mbele ya kichwa chake. Kadahun, kuna chombo wafihi, na ndani ya chombo hicho maan muna maji. Yala yadahu, kutokana na kileo cha mauti na joto lilivyokuwa jingi na hali ilivyokuwa mzito, anatia mkono wake katika maji. Wayamsahu jabinihi, anafuta katika uso wake. Thumma yakulu, huku anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, arrafiq al-ala, arrafiq al-ala. الرفيق الأعلى الرفيق الأعلى إن للموت سكرات مولا وانغو يكو قريب منه إن للموت سكرات حقيقة يا موتي أنا كلي وكزيتو. Hakika ya mauti ni machungu kabisa. Na ndo Mwenyezi Mungu akayasifu mauti akasema, wajaat sakaratil maut, wajaat sakaratul maut bil haqi, dhalika ma kunta minhu tahid. Pale ambapo yatakujia mauti kwa ukweli, utajua kama mauti sio kitu rahisi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatamka, ananyanyua mikono, anajifuta katika uso wake kwa maji, huku akisema inna lilmauti sakarat, inna lilmauti sakarat, hakika ya mauti ni mazito. Fakaifa ummati, ummati, utakuwaje umma wangu, utakuwaje umma wangu siku hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuambia umma, inni lahaqabi rabbi wa antum lahaqu nabi, hakika mimi imenifikia haki ya mola wangu na nyinyi iko siku itawafikia. Wakamuuliza maswahaba, ni siku gani ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema siku yenyewe, idha shakhis wal basaru fabarika, ni pale mmoja wenu ambapo litapazali jicho, litakodoka jicho, litakuwa linaangalia lakini halijui linaangalia nini, wala halitorejea katika makazi liliyokuwa. Wa khala ruh, itavutwa ile roho, bahara almaniyati fagharqa, kwa nguvu kabisa itatupwa katika mkondo wenye kina kirefu, haitorudi tena. Wa ghaba ruhu, itapotea ile roho, hadhira aljasadi, mwili utabakia, utabakia mzoga. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, watakuja ndugu jamaa na marafiki, laqad samiatu qara'an qara'a, litaanza kusikilikana tangazo, yule bwana fulani leo amekuwa maiti, ameshafariki. Wataanza kuja majirani, jamaa na marafiki. Wa waqa'a dhitrabu thukuli fil ahli wal jiran, litatokea tetemeko la huzuni kwa jamaa na marafiki, watakuja kwa huzuni huku wakisema, ajarakumullahu ala almusibati fi faqdi fulan ibn fulan, akulipeni ujira mwema mola wenu kwa kuondokewa ni mtumishi wenu, kwa kuondokewa ni mpenzi wenu, yule ambaye alikuwa anafanya kazi kwa ajili yenu. Watadawalatika almushayiina ila baiti alahzan, wataanza kufanya maandalizi jamaa na marafiki wasindikizaji, bwana yule anaondoshewa katika kitanda cha futi sita kwa sita, ikiwa mimi au wewe, muda wowote hiyo safari iko tayari, hatuelewi kama tutaondoka hapa bado tutafika nyumbani kwetu au ndio itakuwa ndio safari ya moja kwa moja. Kila mmoja anahitajika maandalizi ya hali ya juu.
itakunjwa kunjwa ile miguu na mikono, ifungwe katika sehemu moja. Yule bana alikuwa yeye anajistiri vizuri, anajisafisha mwenyewe, alikuwa ni mbabe katika ulimwengu, alikuwa anafanya yale anayopenda mwenyewe. Lakini siku hiyo ataanza kufanyiwa maandalizi, atafanyiwa operation ule ambao yeye alikuwa akifanya mwenyewe. Yule bwana ataanza kutayarishiwa yale ambayo alikuwa yeye anafanya matayarisho yeye mwenyewe. Anafungiwa pazia yule bwana. Baada ya kufungiwa pazia, tayari anafanyiwa matayarisho ya kusafishwa sehemu ambazo ni za siri, alizokuwa yeye alikuwa hakubali kuingiliwa ni yoyote. Lakini hapo sasa anahitaji kusaidiwa, anahitaji msaada. Lakini siku hiyo ataanza kutengenezewa, yule bwana ataanza kufanyiwa matayarisho, ataoshewa, alafu atazingiwa thalathu lafaifa, majamvi matatu, majamvi matatu. Na yeye mali zote alizokuwa nazo, malimbo yote aliyokuwa akichuma kwa ajili ya dunia, basi siku hiyo thalathu lafaifa atapewa majamvi matatu. Watazawadu mimataiha akifana, atazawadiwa sanda peke yake, hataongezewa chochote, mali yake itabakia hapa. Watu wataanza kugawanya mali ile. Watukufu wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi.